tukapambane na jambo la migogoro ya ardhi. Haya yote tunayosema, iwe biashara, uwe uwekezaji, lazima utafanyika juu ya ardhi. Tuna tatizo kubwa la ardhi, na jana nimewaelekeza Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Waziri wa Ardhi na Mwanasheria Mkuu wa Serikali wakae tupate suluhisho la kudumu la jambo la ardhi. Kuna utisho hata kwa wawekezaji, inatisha kwa sababu ya haya mambo yanayohusiana na masuala ya ardhi. Lakini pia kuna chuki ya wazi ambayo inapata mantiki ya wananchi kuhusu uwekezaji pale ambapo ana ardhi inachukuliwa, hajapewa fidia, hawezi kupenda. Kama hiyo ndio urithi wao pekee walionao, hawezi kupenda shughuli hiyo iliyoletwa hapo. Ataendelea kuugulia kuhusu ardhi yake. Na ninyi viongozi ambao mko hapa, niwafikishie ujumbe huo ambao ninakumbuka Mheshimiwa Rais alisema. Mheshimiwa Waziri wa Mipango, nadhani unakumbuka, Mheshimiwa Rais alisema pamoja na kwamba tunavutia uwekezaji, pamoja na kwamba tunahamasisha na kusukuma uwekezaji uende mbele, lakini tusipoore ardhi ya wananchi kwa ajili ya kigezo cha kwamba tunapeleka kwa mwekezaji. Kama tunaona ni potential kwa uwekezaji, ifanyike tathmini, ifanyike fidia. Mwenye shamba lake imegundulika na potential hii na hii na hii, ili wananchi wafurahie uwekezaji, Tanzania wafurahie uwekezaji, lakini pia Watanzania watajirike na uwekezaji, watajirike na ujio wa uwekezaji. Wasifanywe maskini na ujio wa uwekezaji. Kama ardhi iko potential kwa uwekezaji na uwekezaji utafanyika miaka na miaka, umemkuta bibi maskini, kwa ujio wa uwekezaji ule awe tajiri, atapenda uwekezaji. Lakini eneo lake likichukuliwa ikamtia umaskini, hawezi kufurahia uwekezaji huu. Ukusanyaji wa mapato, nishukuru Mungu kwa mwongozo wa Mheshimiwa Rais aliotoa mara tu baada ya kuapishwa, aliposema hataki kuendesha serikali kwa mapato ya dhuluma. Akaelekeza mamlaka zetu za ukusanyaji zikusanye mapato kwa kufuata sheria, kufuata taratibu na kwa kufuata weledi. Mapato yameongezeka. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ongera sana, zifikisha upongezi hizo kwa mamlaka ya mapato. Lakini imepunguza sana kwa kiwango kikubwa manunguniko. Hata kwenye ziara hizi halijajitokeza hilo la kwamba hapa nimebambikwa, hapa haijatokea sana hilo. Haijatokeza, sijasikia hata mara moja. Lakini tuendelee kufanya ukusanyaji wa mapato kuwa wa kirafiki, unaozingatia sheria, usiokwepa kulipa kodi na shuru mbalimbali na tozo mbalimbali, lakini ambao unazingatia sheria, weledi na kutokuwa na usumbufu, uwe rafiki.